Hajapoteza mchezo wote katika hatua za awali, lakini hata kuna ligi yao ya nyumbani, katika uwanja wao wa nyumbani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka wanamaliza ligi. Nafasi sasa ile, weka ndani kule! Mabema kweli kweli! Sixto Sabilo imemchukua dakika 13 tu za mchezo, ukanyunyiza ule na ujumbe mzuri. Anamwambia mama chanja, bwana hii ni zawadi yako. Naam, zawadi kwa mama chanja. Ulipigwa mpira hivi, Stephen Say akaucheza ule Sixto Sabilo, akaukuta katika eneo zuri kweli kweli, ulimvuka ule Sixto Sabilo, anaukomisha mpira ambapo mara nyingi kunguru wanataga mayai yao. Wao mapema kweli kweli, hiki ndicho ambacho Edouard Charles Manyama anaupandisha mpira juu sasa ule. Tia kuna kudifiza ule umekaa, lakini anakwenda anachacha wizu, anachachawa. Edouard tena, Say Stefan, nafasi nzuri. Moja, mbili, tatu, Stefan Say. Say! Nilisema mzee wa kukera, mzee wa kukera Stefan Say anakwenda kuchomekea akiwaambia Masalam, masalam, salamullahi alaik, salamullahi alaik. Katume ni Moroko hapa, anajaribu kutoa maelekezo tena. Stephen Say, nilikwambia nafasi nzuri na jaribio zuri mno. Alikokota mara mbili tu, ikamtosha, akimpoteza maboya mlinda mlango. Akasogea hatua mbili mbele, akakunguta kuweka kule kuku anapotagia mayai yake. Wow! Nice! What a goal! Goli zuri kwelikweli linafungwa!